Vipi Ilham, mbona hivyo? Tumbo lauma. Nahisi itakuwa njaa. Itakuwa kweli kwa sababu toka nimlete asubuhi hajatia chochote mdomoni zaidi ya zile drip alizopigwa. Angalia basi sehemu ya kusimama ili tule. Ngoja nitafute sehemu nzuri. Itabidi aanze na kitu cha moto kwanza tumboni. Sasa hapa watakuwa na uji kweli? Sidhani. Mwagizie supu au urojo. Eti Toto, urojo utakunywa au supu? Mie nataka juisi. Kumekucha na sukari. Ukinywa juisi utarudi tena hospitali ukadungwe sindano. Kunywa kwanza supu, alafu tutanunua juisi, sawa? Sawa. Kwa kweli kazi ya ulezi umeiweza. Sisi wengine wahudumu, au unadhani wateja wote huwa watu wazima? Na wewe nikuchukulie nini? Chochote utakachopenda. Basi ngoja nikuagizie ndimu. Na mimi nitahakikisha ukija kwangu unalala na ndimu. Labda uhame chumba. Huyo mwanao toka aondoke kakujulisha chochote? Jamani, semekuja kufuata nguo hapa tukiwa wote au umesahau hilo? Nimekuuliza kwa sababu naona hadi muda huu kimya. Sijui hata huyo mtoto anaendeleaje. Mtoto anaendelea vizuri tu, maana tayari kashadungwa sindano na hisi ataruhusiwa leo jioni. Nao hawasemi na hisi ndo hao wamefika. Alhamdulillah, mjukuu wangu amerudi nyumbani. Tumefika. Wapi? Nyumbani kwa wazazi wangu. Nyumbani kwa wazazi wako? Mbona umenishtukiza? Shuka usalimie. Kwani wananijua? Au nishike kuwasalimia kama nani? Hebu niache tafadhali. Nilikuwa nakutania bwana. Itabidi unisubiri hapa kwenye gari nimpeleke mtoto, halafu nikirudi tunaondoka. Sasa kama ulijua unakuja kwa wazazi wako, si ungeniacha hotelini kule halafu unipitie ukirudi? Nimekuja na wewe kwa sababu tukitoka hapa kuna mahali nataka tupitie, na ni mitaa hii. Ndio maana nikaongozana na wewe. Sawa, nenda na kusubiri. Mjukuu wangu kipenzi umerudi. Pole mwaya. Wamenichoma sindano. Mke wangu nilikumisi. Njoo mwaya mpenzi wangu. Njoo nione wamekuchoma wapi. Wamenichoma hapa. Pole mjukuu wangu, utapona, sawa? Sawa babu. Dawa ndio hizi tu? Ndio hizo tu, hakuna nyingine. Shida ilikuwa nini hasa? Hamna shida kubwa, ni mabadiliko ya hali ya hewa tu. Basi mama, ngoja mimi niwaache. Kuna mahali nawahi. Mbona haraka hivyo, hata chakula huli? Tumekula kule hotelini. Tulikuwa na aunti. Aunti yupi huyo? Aunti Jenny, baba ndo anavyomuita. Kaninywesha supu, alikuja hadi hospitali. Mitoto mingine mimbea, wewe si unaumwa? Wewe mwache mtoto aongee. Unadhani utamficha mpaka lini? Mjukuu wangu, aunti mmemwacha wapi? Yupo nje kwenye gari ya baba. Kwa hiyo ukaona tabu hata kumwambia ingie ndani atusalimie? Mama, hizi pesa zitakusaidia kwa ajili ya Ilham. Hivi wewe hizi pesa zako huwa zinakuwasha Si juzi tu umetoka kunipa hela? Ilham ni mjukuu wangu, nitamhudumia tu. Huna haja ya kunipa hela kila siku. Sijamaanisha hivyo mama angu, ila najua hata ukikosa huwezi kuniambia. Hivyo kwa muda huu ambao nipo hapa Zanzibar, acha nikupe ili nikiondoka upate za kutumia. Wewe na wewe unahangaikia kujielezea nini? Kama hazitaki basi nipatie mimi ni hifadhi. Muone vile. Hivi ukipewa zako huwa unanipa Turudi kwenye mada yetu mwanangu. Baba, mimi nawahi. Nikipata muda nitakuja tuongee vizuri. Na muda sahihi ukifika, mbona mtajua? Kwaherini.
Haya baba, safari njema. Hebu mtazame, kashatoka. Ndiyo, kashatoka. Kwani vipi? Eti mjukuu wangu, ulisema anti anaitwa nani? Anaitwa Auntie Janet. Hivi Jeni si Mkristo huyo tena? Yaani mwanangu na Wakristo sijui huwa hawaoni Waislamu wenzake? Yaani hicho ndicho kinanitia mashaka. Atarudi kule kwenye mchakato wa kusilimishana tena. Mabinti wengi kweli hapa mtaani wananinyenyekea kwa ajili yake, lakini yeye wala haoni hilo. Mwanangu sijui karogwa na hao Wakristo. Hebu tunyamaze kwanza, tusimalize maneno. Tungoje hadi huyo binti aletwe ili tujue kama ni Mkristo kweli au la. Mimi nina uhakika huyo ndiye binti anayetaka kumuoa, kwa sababu mwanao hana tabia ya kuchezea wasichana. Yaani ukishamuona na msichana, basi ujue ndiye huyo huyo. Nakubaliana na wewe kwenye hilo. Ila hapo kwenye dini tusubiri. Yawezekana akawa Jasmine. Yawezekana. Karibu. Karibu ndani, acha uoga. Hii nyumba si ya mtu hii? Ndiyo, ni nyumba ya mtu. Kwani vipi? Mi naogopa isije ikawa nyumba yako na mkeo nikaja kumwagia tindikali bure. Unadhani naweza kuwa na akili chafu kiasi hicho? Ni kweli hii nyumba ilikuwa yangu na mke wangu, lakini tayari nilishakuambia kuwa mke wangu amefariki, na mimi sio mwanaume wa hovyo nikudanganye kuhusu kifo cha mke wangu. Sasa hapa anaishi nani? Naishi mwenyewe. Na ukiwa haupo? Nikiwa sipo, huwa panafungwa. Si unaona jinsi kulivyokuwa na vumbi? Na kweli kuna vumbi? Twenzetu chumbani. Huku sebuleni hapafai, maana kuna vumbi sana. Karibu tena. He, chumba chako ni kizuri. Asante mpenzi wangu. Sema rafiki yangu hujui kupanga muonekano wa chumba chako. Ni kweli, hicho sio kipaji changu. Vipi, nikachukue chakula au bado mapema? Kachukue, ili baadaye usipate tabu ya kutoka nje muda wa kupumzika. Nikuchukulie nini? Chapati moja, mishikaki miwili na juisi tu. Sawa, basi wewe itabidi unisubiri ndani. Remote ya TV ipo hapo kwenye draw. Na mashuka? Sijui, wewe pekua tu kwenye kabati utayaona. Wanaume si ndo hawa sasa? Yaani mtu ana pesa na mafanikio kama yote. Hebu tizama nyumba yote hii. Kumbe ningekataa ningekosa mengi.